By then nimekaya asali ikanikumbusha story ingine hapo. I've had it, Annie. I have added my Annie and I have added a hat. A bunda la caca. Nimeongezea asali. Nikakumbuka story nyingine hapo ili happen nikiwa 10 years old. Hey, ikitu ni strong. Stay tuned. Hi guys, welcome back to yet another vlog. Thank you for supporting. We are at 50 something subscribers. Yeah, I see you. Thank you for subscribing, and now that you're here, subscribe to my channel and let's get going. So hey, unajua na kunywa hapa nini dawa. Now just a disclaimer, some of my subscribers are not Kenyan. For this one, forgive me. I have to talk in a language that will not water down the story. That is why today I'm going to speak in Swahili and any other language that comes in through. So stay tuned and enjoy. So niko 10 years old. Na nilikuwa nasoma shule nyingine inaitwa Kisumu Union Primary School. We used to go to school at 8. And then school ends at 12:30, then we go for lunch. But for those whose parents were like mine, they paid tuition. If you went to academies, group of schools, I guess I need to explain to you what tuition money meant. So tuition was pesa yenye nalipwa kuweka mtoto after kuanzia 2 hadi 4 ndio akae. If your child maybe unakuwa na feel anataka a stay on top of class, ama ulikuwa unataka kuwe alikuwa anahitaji a little bit of tutioning or tutoring, then alikuwa analipwa tuition alafu anaendelea. So anyway, so mimi nilikuwa nimelipwa tuition. So that day tuition ikaisha mapema. And as usual, tulikuwa tunatoka shule with a small group of friends. Tulikuwa mostly girls tukitoka shule. So Kisumu Union, and then kuna Kibuye Mix, ukipita hivyo kuna manyumba za railways, alafu unapita kidogo kulikuwa na library. So hapo library tulikuwa tukiingia tunasoma, tukishamaliza kusoma then tunaenda home. So this particular day we went to the library. Tufika hapo hivyo, we were a group of around 7 girls. So tukaingia hapo hivyo, alafu the librarian, she was this lady, you know, wale wasonyo pendi lakini there's nothing they can do. So when they see you there, they're just like, okay, sawa, wacha tuingie. So tukaingia. So vile tuliingia, akatuambia, okay, when you come here, listen, you go sit on that chair, on that table. Iyo table, mkishaka, mtoe vitabu na msirudishe kwa shelf. Tulikuwa tukienda, tutoa vitabu kwa shelf. Unajua, good man, asiku wetu, ukitoa vitu, unarudisha. Hivyo ndivyo tulifunzwa shule. So, this day tumeambiwa tuache books, juu ya meza. Juu ya meza. Hey, we, nani? Tulizisoma zote, alafu kunaenda children's section. So tunatoa vitabu zote zenye ziko children's section kwa shelf by shelf. Tunaziweka juu ya meza. Zilikuwa tu heaps na heaps. Na watu hazisomi, hatukuwa tunazisoma. The reason why tulikuwa tunazitoa hapo hivyo ilikuwa tu ni tuangalie ma pictures, alafu tukishamaliza tufanye nini? Tutoke. So tukaziangalia hivyo, tunaona venyu madama na jam, si tunaendelea ni nini akakam, akatufukuza. Tukaamua kutoka. Sasa hauna choice. Tukatoka. Tukoka tukiingia tunaacha bags mahali. So, sasa ile tunatoka tukachukua bags zetu, tukatoka. Next to the library kulikuwa na social hall. Kisumu social hall. Hapo ndo kwenye KMF zote, zonals, provincials. Sasa zingine positions zilikuwa zinaenda Kisumu boys. Lakini hapo ndo penye KMF zote zilikuwa zina happen za zonals, I think now. Hiyo ingine. Municipal, zilikuwa zina happen hapo social hall. But ile hakuna my events, every single day there was, I think ilikuwa ni practice, ama, hizo tu social groups za vijana and young people na watu ipia, zilikuwa zina happen hapo. So sometimes tulikuwa tunaweza kusneak in from school, set tunahepa shule after tuition, library, alafu,
social hall. So tunaingia social hall, tunapata watu wanacheza karate, table tennis, nini nini. So hiyo siku tumeamua tufanye nini tuingie. Sasa tukiingia tukapata sawa me practice na ilikuwa watu wakubwa. Kidogo kidogo hivi tunaambiwa, "Oh, watoto watakani hapa toke?" Tokeni. Sasa tukatoka. Then au jika kingine kakaingia tu dem mmoja. Dem I think alikuwa anaitwa Pauline kama siko wrong. Pauline. Jina lake kwanza la P. Wacha tumuite Pauline for now. So Pauline ujinga kwa mwingi. Ikamwambia akatuambia, "Eh, nyose. Ushaichokoza nyuki." Tukabaki, "Ah, wewe ni nini uchokoza nyuki?" "Ah, mimi nishaichokoza nyuki." "Kwani ukichokoza nyuki nini inafanyika? Sio unajua jinga jinga kama sisi, hatujai fanya vitu kama hizo." So tukabaki, "Eh, nini you ha? Nini you happen? Ati unarushia mawe." Tukabaki, "Eh, okay. Na nikirushia mawe, mnalala chini." So kulikuwa kume happen ati hapo social hall kulikuwa na mti ya mti mwingine hapo mrefu. Alafu yo mtu kulikuwa na shimo. So yo shimo kulikuwa na nyuki. Walikuwa na fly fly hapa around. Sa, kale ka ujinga kama kisi turushe ma? Turushe mawe. Sa, tukarusha ya kwanza. So yo fili ambu, ukirusha mawe, ikagonga yo place, mlale nini? Mlale chini. So wano vasa karusha mawe, ra! Na uzuri alikuwa shaba. Ikafanya nini kengia ndani ya shimo? Gana sisi yao chini, pa! Flat like an envelope. Utaki kujua ni nini na happen, unajua? Vitu zimeenda chini watu sasa tumenyamaza. Meanwhile, social hall watu wako busy, watu wako busy. Hakuna mwanajua watu wanafanya nini. Tukaona nyuki hazitoki. Lakini zile zilizokuwa kidogo kidogo hapa around zikafanya nini zikarudi ndani ya shimo. Tukabaki ah, hazitoki. Kaujinga kakatuingia. Tukaona tumerusha kwanza, tukalala chini na nyuki hazijatoka. So tukaamua tufanye nini turusha ya pili. So sisi mawe ra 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 ra, ra tunagonga mti. Then moja ikaingia. Ilivoingia sisi yao, ha, chini. Lakini sasa, ni chini, lakini tuvito zime, tumeinuka kiasi. Utawa kuna nini ita, ha, ita happen. Nothing happen. Hakuna nyuki. Tukabaki, ah, polinoli kuna tuche, unatuchega, katongia pana, turusheni ya tatu. Tukasema, sawa, turusheni mawe, it has become a norm, now let us have fun. Mawe, ra, ra. So, unajua zingine zinachapa trunk, zingine zinaingia ndani ya shimo, zingine zinaenda wapi. Kidogo kidogo hivi mawe moja kubwa bigger rock kushinda zenye tulikuwa tunarusha zikaingia ndani ya shimo. Now sisi tena chini. Sasa unajua ufala nini? Mmeenda chini ya kwanza nothing. Ya pili nothing, simeregea. Ya tatu sasa wengine tume squat. Wengine tume squat, wengine tumelala lakini bado tunaangalia juu. He! Chini yake acha kwanza niweke kinywaji yangu chini. Nyuki walitoka. A swarm of bees. Ushaiona kitu nyuja hiyoona before. Sisi na ujinga ikatuingia. Mnaona nyuki hivi nini mbingu na mimi mbio. Sasa unajiambia umetoka tumejidivide into two groups. Moja imeingia, sasa tuseme group A na B. So group A yenye mimi nilikuwa ndani. Imeingia wapi? Ndani ya social hall. Group B tutakuja hapo. So group A si tumeingia ndani ya social hall. Kuingia ndani ya social hall na nyuki ni hapo. Wa! Nanga. So tumekimbia rooms kaza zote. Tunakimbia wengine wamekimbia ndani ya ma toilets, wengine wamekimbia ndani ya main hall. So vile tumeingia hivi watu wakaanza ku complain. Ah, nini nyuki zimetoka wapi? Nikaa tu yamekuja na manyuki. Na nyuki, tokeni hapa. So unajua tume kaziwa, tokeni nje nyinyi mmekuja na nyuki. So unajua unarudi penye vita imeanza. Sisi tumerudi nje au sisi na nyuki zinauma watu kutoka nje. Tunafikiria tuweze tufuate group B. Group B penye walikuwa wameenda manze. Sisi tunaona wazee wanatoka walikuwa wamekimbia towards the gate. Tunaona wazee wanarudi from the gate. Tunajiza, "Eh, nini ina happen?" Mbele ya social hall kulikuwa na kakiwanja kingine kadogo hivi kiasi. That day happened to be a day of crusade. Sa pastor ako hapo kwa stage, watu wanaimba, si unajua eh hey, baba, eh hey, baba. So watu wanaimba nini nini? Watu hiyo umetoka huko group B, umetoka huko juu. Na nini? Na nyuki. Guys, nyuki wamekimbia, wamekaa wakaingia ndani ya crusade. Na nyuki naona crusade. Eh hey, baba, eh hey, baba iligeuka. Eh hey, baba, eh hey, mama, eh hey, baba nyuki nyuki. Dancing style zili change, pasta metupa microphone ile side, keyboard zinaanza kuchezwa Discord. We! Kidogo akajua ni watu yao wamekuja nani na nyuki. Viboko. Sawa. So, badala tukimbia tukienda gate, sasa so tunaona asi group bipi inaka watu wameumwa na manyuki. Sisi nao mbio. Sasa so tukabaki sasa tumewekwa katikati. Hatuwezi ingia ndani ya social hall. Gate pia tumefanywa tumefungiwa. Ah, ilibidi.
survivor for the fishes. Sini kina nani tu kapita chini ya fence. Sao sisi ilikuwa gani fence ya ngombe hii akamba kamba hivi. Alafu iko na tuwaya machines tsunami mnazijua. So chini watu walikuwa wanapita wakikuja wakienda kuja wakienda juu. Watu kaa sisi hatuko tunapenda kuzunguka kwenda kwa gate. So tukifika hapo kwa fence tunapita hapo chini tukiingia ndani ya social hall. Guys, nakwambia chini ya fence na ni miguu na wewe. Mimi nilitoka hapo mdomo imeparara hautaki kusema ni nini lihape nikaingia kwa kichochoro kingine hapo hiyo sasa ilikuwa inaitwa Ondiek nikaingia Ondiek shua na mimi huyo aka sikutaka kujua mimi waenda home na nani mbio mpaka home kwetu ilikuwa Rubato huko by the way so kutoka Ondiek mpaka Rubato huko kishi Kisumu unajua haya kesho yake tumeenda class. So na hii story tumefanya tumekanyagia. Klasi yote ilikuwa mkali. So tukamwa hii story tuende kuisema shule juu tukisema tutachapwa. So tumenyamaza. Lakini wakisoma register, Pauline hayuko day one. What happened to Pauline? We don't know. Maybe she is sick. Okay. What happened to Pauline? Because watu walikuwa wanaishi usimaje watoto wa primary school. Most of them wanaishi kwa clusters za ma estates. Tupata wao ni mara beste wametoka estate moja wengine. So beste zao nauliza, "Where is Pauline? Everybody is silent." Wale wenye walikuwa the culprits like us are silent. Hatujui ni nini li happen. By the way, me innocently sikukuwa najua ni nini li happen. Day 1, Pauline hayuko. Day 2, Pauline hayuko. Day 3, Pauline amerudi. Macho side moja iko sawa. Side nyingine imevimba. Of all of us wenye tulikuwa huko watoto wasichana wangapi 7 of all of us wenye tulienda hiyo place na tuka create chaos Pauline mwenye idea yenda aliumwa na nyuki. Moral of the story, know your place. Ukichocha watu na utachocheka. Tuonane next vlog.